Belgien, die bitte Leute, Afrika. Bido, Kedo, Pi. Maulana nie amor, Maulana nie amor, Maulana nie amor. Maulana aliumba mapenzi ili watu wapendane, wala sio mambo ya kishenzi, watu wakosane through social interaction, na kuna media interpretation of a given direction. Ya kupenda, ya kupenda. Wanataka love chop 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 chop, wanataka love pop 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 pop, wanataka love chop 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 chop. Wanachezea marriage imekuwa kama game, mari go around. Wanapenda tumula, hawataki story ya mora. Wanapenda kupendwa, kupendwa, kupendwa. Hawapendi kupenda, kupenda, kupenda. Wanapenda kupendwa, kupendwa. Mali urembo na fame, yeah. Connecting people, ana kunokia nini? Wanajuania kanisani, wanakutania vilabuni. Uzuri wake unamvutia, smile yake, nywele yake, uzuri wake, ngozi yake, pesa zake, gari yake, nyumba yake, lugha yake. You look so good, you look so good, you look so fine, you look so fine. I love you, I love you, I love you, hey, hey. I love you, I love you, I love you, baby. Just wanna encourage you. I know how you feel. You can love again. Just get connected to the source. God is love.